Kwa niaba yangu mimi binafsi na jamii ya Waipa na jamii ya Azimio One Kenya, tunakuletea pongezi nyingi sana Governor Joseph Ole Lenku. You know, nimekuja hapa severally. Na mimi niliamua kama kuna kiongozi mwenye roho safi, mimi nitasupport huyo. Na mimi nasema Governor Lenku ni governor mwenye roho safi. Munisaidie kumpigia makofi na kumcongratulate. Na kwa kimombo, if only we could have leaders with clean heart, leading with clean heart, not falling prey to underhand machinations, and you stand tall, the Governor Lenku stands, then we will have a better nation. So I bring you my congratulations, pamoja na mama. Mimi najihisi kama niko wa jamii hii. When kijana alikuwa na rights of passage, nimletea dume kidogo. Eh, ng'ombe ya kike nadhani imezaa. Na ng'ombe inaitwa Kalonzo. Mnipigie makofi. Sasa hatuna mengi leo. Kazi iliyo mbele yetu ni kubwa sana. Ah, kijana wangu ako hapa. Ah, ng'ombe amezaa sio? Eh, sawa. Nzuri sana. So, urafiki pia ni kitu ya maana. And I knew that Mheshimiwa Lenku had competition from other worthy candidates. Lakini mimi nilikuwa na hofia tu wenzetu hao wa Wilbaro wasichukue. Kwa hivyo nikasukuma sana wana Waipa wamsaidie governor achukue. And I'm happy we're able to stop Wilbaro guys. They're still pretending they won. Of course they didn't win Kajiado.